Genja ndiyo mmiliki wa hiyo ngoma na amemshirikisha Ambalulu. Na uzuri ni tumesikiliza kile ambacho kimefanyika. Ngoma inaitwa Party. Huyu pengine anaweza kuwa hajui mipango yake ni kwa namna gani ambavyo amejipanga kutokana na kwamba si ana manager. Kwamba manager anamwambia kwamba siku fulani kitu ni hiki ni hiki. Manager ndio tuambie bwana mipango yako baada ya kijana kutoa hii ni kitu gani ambacho unatakiwa kiendelee. Mipango ipo. Na nafikiri baada ya hii tutaangalia sasa itaenda mpaka muda gani. Lakini mipango ipo na nafikiri project nyingi sana. Na msanii atafanya zaidi na msanii mkubwa zaidi ya yule aliyofanya naye. Nini kwa nini umeamua kuegemea kwenye collaboration bila kuendelea yeye mwenyewe pekee yake? Sababu unajua kwamba ana